kwa sababu kuna watu kadhaa wako kwa uongozi ati wanatutishia. Saa hii jana ama juzi kuna kiongozi fulani amekuwa coast, sitamtaja jina, na mkutano alikuwa coast na mkutano, na jinsi aliongea hiyo ripoti nilipata na niko nayo. Na bunge la mwananchi saa hii wako na plani ya kufunga bunge la mwananchi. Na mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto, jinsi nilivyo hivi na niko hai kabla sijahaga, nataka nikuambie Ruto na unisikize, mimi ni Nuro Kanga, Kakamega County Matungu constituency. Kuna vitu mbili mimi naogopa hii Kenya, vitu mbili peke yake. Kitu ya kwanza naogopa Mungu, kitu ya pili naogopa njaa. Hizi vitu zingine ziko za kawaida. Mwanaume anashikwa anawekwa ndani ama mwanaume anakufa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto na ile timu yake yote, ile mambo anapanga kufunga bunge la mwananchi, hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto ya mchana. Alafu namba 2 atuamelenga Nuro Kanga na president wa bunge Gaucho. My friend. Ruto na government yako. Mimi nataka nikuambie piga sabu ingine. Piga sabu ingine. Wachana na bunge la mwananchi. Kuna jama mwingine ambaye anaitwa ni Mjaluo. Ambaye anaitwa jina yake imenipotea. Lakini amesha kuja kwangu mara 3, Ruto akamtuma kwangu. Mimi nataka niambie huyo jamaa aende alambelambe masani State House polepole. Awachane na bunge la mwananchi. Awachane na bunge la mwananchi. Tafadhali, mimi naomba. Na si tafadhali, hata sifai kuomba. Ruto achane na bunge la mwananchi. Wacha tupige biashara yetu. Wacha tukosoe serikali. Leo hivi kikuu ama utuue sisi wote. Wauwe sio mimi, wauwe. Wauwe. Kwa hivyo mimi nawaambia wauwe sio mimi. Lazima tukue imara. Na mimi kama Okanga, mimi personally Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Horera ward, nitakufa nikiongea ukweli. Na utakufa peke yako. Na mimi nataka niambie government yenye iko, mambo ambayo tunajadili kwa hii bunge, tunajadili ile mambo wanafanya mbaya. Kama watafanya mambo mzuri, hatutakuja kujadili mabaya yao. Lazima tuwakosoe. Hiyo ni lazima. Mimi kama Nuru Maloba Okanga siogopi kukufa, siogopi kushikwa. Hiyo ni njaa, tunaogopa na Mungu. Mimi siogopi njaa. Hiyo ni vitu ziko. Naogopa Raila odinga peke yake. Kwa hivyo nataka niambie huyu Mjaluo ambaye nimesema anaitwa Dr. Kaspuli. Dr. Kaspuli, wachana na ujinga. Usiongee kwa Jaluo mbaya. Wachana na upumbavu. Unatusi Jaluo. Waje ufala. Umetumwa. Mambo ya kuja kusema ati mnataka kufunga bunge la mwananchi, Dr. Kaspuli. Hiyo udokta yako ni fake. Ni fake. Na utajua. Dr. Kaspuli, mimi nataka nikuambie. Utajua. Kuna watu kwa bunge. Utakufu, wache mimi na tuchukue. Okay. Na summarize. Weather ni mbaya.